Miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wanaohudhuria usaili wa kazi wanatamani kukifahamu ni aina ya maswali wanayoweza kukutana nayo, maswali wanayoweza kuulizwa, kupata at least clue ya format ya maswali, kupata picha at least ya maswali wanayoweza kuulizwa, lakini pia kujua possible questions ambazo zinaulizwa mara kwa mara, lakini pia aina ya maswali ambayo wanaweza kukutana nayo, pia maswali ambayo yanapendwa kuulizwa na kutoka mara kwa mara, lakini pia maswali jinsi yanavyotoka, sehemu maswali yanapotoka na maswali ambayo hayawezi kukosa. So, kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakijiuliza swali hili muda mwingi, hakikisha unatizama video hii mpaka mwisho. Ndani ya video hii nitaenda kuelekeza na kukuonesha aina ya maswali yanayoulizwa mara kwa mara kwenye oral interview bila kukosa na format yake ilivyokuwepo na yanatoka wapi. By the way, kama ni mara yako ya kwanza ndani ya channel hii, nikukaribishe. Kwa majina naitwa Tony Mbugi, mimi ni civil engineer lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili, ni tutor katika platform ya Udemy na ni lecturer. Twende kwenye swali la kwanza. Aina ya maswali namba moja yanayopenda kutoka kwenye oral interview. Tunasema ni maswali kukuhusu wewe au kitaalamu tunaita personal questions. Sasa tunaposema personal questions, lengo la haya maswali mwajiri anakuwa anataka kujua zaidi, anataka kukufahamu. Je, wewe ni nani? Professional yako ni ipi? Lakini pia expertise yako hasa ni kitu gani, si ndio? Lakini pia anataka kufahamu, je, utafiti kwa kiasi gani kwenye utamaduni wa kazi kama wakifanyaje, kama wakikuajiri. Sasa mfano wa maswali haya au mfano wa maswali ambayo yako kwenye kundi hili ni swali hili ambalo unaulizwa labda introduce us about yourself, yani jaribu kujitambulisha, jitambulishe kwetu wewe ni nani, si ndio? Hii ni miongoni mwa swali ambalo linakuwa linatoka kwenye kundi hili. Na swali namba 2 ambalo linatoka kwenye kundi hili ambalo linapendwa kuulizwa muda mwingi sana, je, kama tukikuajiri wewe kwenye kampuni yetu utafanya nini? Sasa lengo la swali hili kitaalamu ni kujua strengths zako wewe ulizokuwa nazo ambazo zinaweza zikaisaidia nini? Zikaisaidia kampuni, si ndio? Lakini pia swali jingine labda ambalo wanaweza wakaja wakakuuliza labda unaweza ukafanya, yani kwa nini umeamua kuja kufanya kazi kwetu, si ndio? Kwa hiyo lazima pia na wewe uwe una nini? Uwe una majibu ya hilo swali. Kwa hiyo miongoni mwa aina ya maswali namba moja ambayo yanapendwa kuulizwa kwenye ile interview ni maswali kukuhusu wewe binafsi, personal questions. Na hayo maswali ni swali la kujitambulisha kuhusu wewe, lakini pia swali la strengths zako. Kwa nini unadhani wakuajiri wewe na wasiajiri mtu mwingine? Lakini pia swali jingine labda ambalo linaweza likaulizwa ambalo linaweza likawa linaingia kwenye kundi hili, kwa nini wewe umeamua kuchagua kufanya kazi na kampuni hiyo au kufanya kazi na taasisi hiyo? Kundi la pili la aina ya maswali ambayo yanapenda kutoka kwenye interview mara kwa mara ni tunasema maswali ya kiufundi, technical questions. Sasa tunaposema technical questions, haya ni aina ya maswali yanayotokana moja kwa moja na majukumu yako ya kiutendaji ya hiyo position uliyoomba, au tunasema yanayotokana moja kwa moja na job description kulingana na position wewe uliofanyaje, wewe uliomba. Sasa haya maswali basically huwa yanakuwa formulated vipi? Yanakuwa formulated au yanatokea wapi? Yanatokana kulingana na zile job description au kulingana na majukumu yako ya kiutendaji wewe ambayo utafanyaje, utaenda kuyatenda ukiwa umeshaajiriwa na hiyo nini, na hiyo taasisi. Kwa hiyo unapokuwa unajiandaa na oral interview lazima pia uhakikishe una dive deep in kuhakikisha unaelewa yale majukumu yako ya kiutendaji, kitaalamu yako vipi. Ndio ambapo maswali mengi sana ya technical questions yanakuwa yanafanyaje, yanakuwa yanatokea hapo. Lakini pia hata kama utakuwa unafanya usaili wa mahojiano kwenye taasisi ambazo tunasema ni private companies, maswali mengi ya kitaalamu yanakuwa yanatokana kulingana na experience yako wewe kwenye CV mle ndani umeandika nini, umeeleza kitu gani hasa. Kwa hiyo ukimpelekea tu yule boss au mwajiri kwenye hiyo kampuni, kitu cha kwanza anachoangalia, ataangalia je, kwenye working experience pale wewe umeandika nini au umesema nini. Kwa hiyo kupitia pale ndo maswali yanakuwa yanatokea pale. Kwa hiyo unakuta hata waajiri wenye kampuni binafsi ukiachilia hizi kazi za serikali, maswali haya ambayo wanaweza kukuuliza kwenye usaili wa mahojiano yanakuwa yanatokea kwenye kipengele hicho. Kwa hiyo lazima uhakikishe unazingatia job description, lakini pia na working experience yako uhakikishe unaielewa vizuri, ili hata watu wakikuuliza maswali ya kitaalamu kutoka kwenye hiyo section uhakikishe unaweza kufanyaje, uhakikishe una uwezo wa kuyajibu.
Haya, kundi la tatu la aina ya maswali ambayo yanapenda kutoka mara kwa mara kwenye hilo interview, lakini kwa muda mchache, ni maswali kuhusu taasisi. Tunasema organizational au institutional questions, yani maswali yanayohusiana na taasisi moja kwa moja ambayo wanakuuliza wewe. Mfano hili swali, labda unajua nini kuhusu taasisi yetu, si ndio? Labda kwa nini umeamua kuomba kazi kwetu na sio kwenye taasisi nyingine, si ndio? Labda swali jingine, unadhani taasisi yetu inafanya kazi hasa kazi gani, si ndio? Lazima kwa hiyo kidogo ufanye utafiti kuhakikisha unaelewa hiyo taasisi unayoenda kuiomba, unayoenda kuifanyia, unayoenda kufanya usaili, uhakikishe unajua majukumu yake ya kiutendaji ya hiyo taasisi ni yapi, wanajishughulisha hasa na nini, si ndio? Contribution yao kwenye jamii ni kitu gani. Lakini pia kwa uchache zaidi unaweza hata ukafahamu na viongozi wake, au tunasema organization structure hiyo taasisi ilivyofanyaje, ilivyokuwepo. Kwa generally hizi ndo aina kuu tatu za maswali ambayo yanapenda kutoka kwenye kila holo interview. Hamna sehemu ambapo utaenda utayakosa. Lazima kundi la kwanza kutakuwa kuna maswali yale ambayo tunasema ni personal questions, alafu sehemu ya pili tunasema kutakuwa kuna yale maswali ambayo tunasema ni technical questions, alafu sehemu ya tatu tunasema kutakuwa kuna yale maswali ambayo tunasema ni organizational au institutional questions. Sawa? Kwa hiyo naamini umeenjoy na umejifunza kitu. Lakini pia baada ya kuwasaidia zaidi ya watu 7 kuhakikisha wanafanikiwa kwenye usaili wao wa kazi na kupata matokeo, wale ambao ni civil engineers and civil technician. So kama na wewe utatamani ni kushike mkono hatua kwa hatua kuhakikisha unapata matokeo na unafikia lengo lako, basi hakikisha unanicheki kwa WhatsApp namba 0746452103. Na by the way, kama umeenjoy video hii, hakikisha unatizama video nyingine kama video ya jinsi ya kujiandaa na usaili wa kazi hatua kwa hatua, na video nyingine jinsi ya kujiintroduce yourself kwenye usaili wa mahojiano, na video nyingine siri ambazo zinakuwezesha wewe kufaulu usaili wa kazi. Linki nimekuwekea kwenye description hapo au mwishoni mwa video hii. Hakikisha pia una subscribe ili uhakikishe makala zinazohusiana na usaili wa kazi zinavyotoka zisikupite. Hakikisha pia una share ili ziweze zikawafikia watu wengi zaidi. Nikutakia wakati mwema. Peace.